Yes, mambo vipi? Karibu kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorial. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kutengeneza logo ya kwenye simu yako, kwa kutumia simu yako. Nikisema logo na maanisha, kwa mfano ukiplay video ya miradi Ayo, utakuta kuna kitu kameandika pale Ayo TV. Kale ndo ka logo kenyewe ambako nazungumza. Kameandika Ayo TV, kana cheza hivi na vile. Sasa hii wewe kutengeneza yako kama hiyo, unaweza kuitengeneza kwa kirahisi tu kwa kutumia application yako hapa Director. Inabidi uwe una bundle ili uweze kutengeneza hiyo logo. Kwa hiyo utafungua application yako hapa Director, najua najua nishakuelekeza utaipatia wapi makokoro yote, so tunaendelea tulipoishia kwenye video iliyopita. Kama hujajua vipi inapatikana, naenda kaangalia kwenye playlist, utakuta playlist ya tutorial kwa ajili ya hii Power Director peke yake. So ukitaka upate hiyo menu, upate hiyo logo, utaenda kwenye project yoyote ambayo uko na edit, then utaenda mahali pameandikwa intro hapa. Kwa hiyo intro itakuletea wewe intro mengi, ubaya ni kwamba au uzuri, wewe kazi yako ni kuedit tu, yenyewe yamesha tengenezwa. Wewe kazi yako ni kuedit jina, kama unatumia jina la labda Mr. Music, utaenda tutabadilisha Mr. Music. So lazima una bando, kwa tuongee bando letu la mchongo. So ita load namna hii, itakuletea makokoro mengi. Utachagua unachokitaka. Mimi binafsi huwa nachagua kuangalia, nachagua kitu gani nataka nikiedit, labda tuseme okay, nataka niweke tuseme intro ambayo inahusiana labda na michezo. Kwa hiyo nitaenda kwenye countdown, alafu nitatafuta intro ninayotaka, then nitabadilisha the way ninataka. Kwa hiyo mimi naweza nikaweka labda hii huko. Kwa lazima una bando, na speed ya kuprocess inategemea na speed ya bando. So baada ya hapo utagusa imeandikwa add to your video, ta download, itaenda kwenye video kwa added. Haina MB nyingi sana, shanga MB labda 3-4. So sasa hizi kabla ujiplay video yako, unaweza kugusa ikaanza namna hiyo, yani endo ipo very very easy like that. Na pia ukiamua sasa ukaona okay, hii siitaki, unaweza kaifuta tu kawaida, kaifuta. Ukaenda sehemu imeandikwa text, alafu kaenda sehemu imeandikwa social media, alafu katafuta kitu unataka, labda tuseme unataka kitu kama YouTube. Okay, au tuende kwenye cool effect. Kuna vitu nataka ujifunze hapa. Fika mahali kama ya hapa kwenye minimalist, alafu unaweza ukaongeza title yote ambayo unaitaka wewe, labda tuseme unataka uweke title kama hii hapa. Utaigusa hii, then utaibadilisha maneno iwe inafanania na nani yako. Unaona, kwa mfano ukiplay video inavyoonekana, unaona maandishi yanaonekana kule nyuma. Sasa ili wewe ufanye hiyo kama title, ndio sema ku add, alafu ndio sema pale juu pameandikwa color board. Kama unaona sema umegusa color board ni huku juu, utatafuta black, utapiga next. Sasa hizi ukiplay utaona kuna black kwanza, umeona? Haya, sasa baada ya hapo wewe utabadilisha hiyo logo, utaweka maneno yako. Tuseme labda wewe unafundisha piano, kwa hiyo unataka ujiite Mr. Piano. Utagusa kwenye text hapa juu, itakuja maandishi, utaandika Mr. Piano. Mr. Piano. Utaandika Mr. Piano. Kwa chini yake utaandika kwa ukitaka kubadilisha maneno chini yake hapo, utagusa hapa down. Hapa kuna kidude fulani kipo hapa, utakigusa hicho, utagusa cyberlink, utabadilisha maandishi hapo, utaandika tutorial.
tutorial. Hii itakuwa ni logo yako ambayo unaitumia kwenye kila video ukiiweka inaonyesha Mr. Piano tutorial. Ndio unaanza kwenye na hiyo video yako na hivi na hivi. Unaweza kaizoom iwe kubwa. Imekaa namna hii. So ukiplay unaona inakaa Mr. Piano tutorial. Sasa imekuwa kimya sana, haina sauti. Kwa cha kufanya inabidi ukadownload sauti yoyote ile ambayo itakaa hapa. Sauti yoyote utaenda YouTube, download sauti ambayo unaitaka. Mimi hapa nina sauti nyingi tu hapa, nina sound ambayo ni crack sound. Naweza nikaitumia hii. Kwa nitaimove kwenye internal storage, nitaiweka hapo, alafu nitaenda huku. Tutasema ku add, imeandikwa audio kwenye hapa chini imeandikwa audio. Nitagusa imeandikwa music. Nitaenda kwenye my music, nitagusa kwenye 0, nitaenda kujumlisha hichi sauti. Hichi. Kwa hiyo hizi zitakuja hivi. Maana ni kama kuna sauti tu fulani imeongezeka hapo, nikitaka naweza kwa hiyo utaweka unachokitaka. Mimi nikiweka hii sauti nasikika hivi. Kwa ni wewe tu unaweza kuiduplicate ziwe nyingi hizi sauti hapa, kwa hiyo itakuwa inalia hivi. Hapo ni wewe tu ukiamua naacha, kwa wewe ni ujanja wako tu ndio unaweza kufanya ukaenjoy maisha namna hiyo. Unaweza kupunguza hiyo fupi, utaipunguza pia hiki play. Cheki 1 2 3. Baada ya hapo video yako inaanza sasa. Bwana, nimekufundisha ujanja ili wewe uwe mjanja. Na kama una swali lolote lile andika hapo kwenye comment. Kama una video ndani kuelekeze kuna sehemu hujaelewa kwenye comment pa usikie. Hivyo, subscribe. Bye. Ngoja usiondoke kwanza, nimekumbuka. Sasa ukitaka uexport hiyo logo yako hii, unafanyaje? Huko mbele kuna video tuko nayo, tunaifuta. Futa hii video, tunabaki na hii tu. Shaona kwa hiyo tuna export kwa kugusa pale juu pameandikwa export, tutagusa hapo. Tuta export in high quality ili siku zote ukitaka kuitumia iwe nzuri. Kwa hiyo utagusa imeandikwa produce hapa chini hapa. Imeandikwa produce. Then itahesabu hapa ndio inaendelea kuproduce hapo. Maana inahesabu hapa. Ikifika 100 utaikuta kwenye gallery. So umeshakubali, kwa hiyo unaweza kuiplay size. So ukienda hata kwenye gallery yako huko, ukaenda kwenye gallery ukaenda sehemu imeandikwa Power Director. Hii hapa imeandikwa Power Director. Unaikuta hii hapa. So ni rahisi namna hiyo. Bwana, usisahau subscribe.